Mgonjwa huyu alikuwa na maradhi ya wasiwasi ndani ya wiki moja na nusu, na ndani ya wiki moja na nusu alipata maradhi ya wasiwasi. Sasa katika kulala na mama yake usiku, mama mtu alipolala, huyu mtoto kidogo kufika ndani ya saa 9 usiku, sababu kuanzia mazingira saa 3 haya mpaka kufika saa 7 alikuwa hajalala mtu. Sasa kuanzia hapo muda mfupi mama mtu akapata kulala. Baada ya kupata kulala, huyu mtoto akatoka nje. Nitoe pole kwa familia ya marehemu ambayo mtoto huyu alipotea tokea juzi tarehe 23 mwezi wa 4 2025 majira ya saa 9 alfajiri. Alitoroka nyumbani kwao akiwa na mama yake ambaye alikuwa anasali. Bahati mzuri mama akachukuliwa na kilepe cha usingizi. Saa kuamka tu wanamuona mtoto wao hamuoni. Hujambo na uhali gani mtazamaji popote pale ambapo unatufuatilia ulimwenguni. Nipo katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja ambapo kwa siku hii ya leo tarehe 24 mwezi wa 4 2025 majira ya saa 5 asubuhi imeripotiwa kuokotwa maiti maeneo ya Fuoni Michenzani, na ameletwa hapa katika chumba cha kuhifadhia maiti ndani ya hospitali ya Mnazi Mmoja. Na kumbuka ya kwamba mtazamaji, maiti huyu ametambulikana kwa jina la Salama Ali Salum. Ametoweka nyumbani kwao tokea siku ya jana, siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 2025 majira ya usiku, na amekuja kuonekana siku ya leo alfajiri tayari ameshafariki dunia. Tunakwenda kuzungumza na moja kati ya wanafamilia, lakini pia sheha wa shehia ya Fuoni, naye pia atatuelezea kuhusiana na mkasa mzima wa tukio hili. Mimi jina langu ni Yasir Mkubwa El Bahsan, ndio ambaye nitakayokukusanyia tukio hili mwanzo mpaka tamati. Kwa jina naitwa Sudi Shaibu Musa, mkazi wa Fuoni Michenzani. Kwa ukweli tukio lilivyotokezea mazingira ambayo ya kutatanisha kidogo. Mgonjwa huyu alikuwa na maradhi ya wasiwasi ndani ya wiki moja na nusu, na ndani ya wiki moja na nusu alipata maradhi ya wasiwasi. Sasa katika kulala na mama yake usiku, mama mtu alipolala, huyu mtoto kidogo kufika ndani ya saa 9 usiku, sababu kuanzia mazingira saa 3 haya mpaka kufika saa 7 alikuwa hajalala mtu. Sasa kuanzia hapo muda mfupi mama mtu akapata kulala. Baada ya kupata kulala, huyu mtoto akatoka nje. Kutoka nje tena hapo mama mtu kufika mbele yake kidogo mazingira kama saa 10 kidogo kasoro hapo, ndio ikabidi kuamka, mwanae hayupo. Ndio akaja kwangu ya kungongea mjomba wake, nikatoka tukaenda kumtafuta. Baada ya kwenda kumtafuta hatukumuona kwa kweli mpaka kufika saa 10:30 asubuhi alfajiri ya adhana ya pili tena pale. Nenda kinaanza msikitini, kwenda msikitini, kurudi msikitini, tukaanza kumtafuta tena. Tumemtafuta kutwa nzima kwa kweli hatujamuona. Sasa kuamkia asubuhi yake ya leo, mdogo wake wa kiume, shanifahamu, ambaye anaitwa Abubakar Mawazo, huyu ndo alomuona, ambaye alikuwa akaenda kutafuta nazi, shanifahamu. Alikwenda kutafuta nazi ndo akamuona, akaja kuleta taarifa nyumbani. Kuleta taarifa nyumbani ndo hapo tukaondoka tukaenda ile eneo la tukio, na tukamkuta kwa kweli ni ndiye yupo katika mazingira ya kujinyonga. Lakini kujinyonga chenyewe kitendo ambacho cha huu mdimu ni kitendo cha hapa, na kama anasimama kitamfika konako mazingira ya tumbo, shanifahamu, ambayo ni mtihani kwa sababu kama hata simama basi mazingira ya kifua au tumbo ndio itakayomfika. Tena kwa kweli ndio tumelichukulia kama Mungu alivyopanga, kama ni wajumba zake na watu wengine wa familia, tumelichukulia, tumelipokea mpango ya Mungu. Huwezi Baada ya kupata taarifa nini ambacho kilifuata? Baada ya kupata taarifa ya kifo, baada ya kumuona, baada ya kupata taarifa na nikaanza kujulisha watu, kupigia simu huyu na huyu, tukakusanyika. Mimi nilikuwa kwa kweli simu yangu ilikuwa haina charge, nikatoka nikaenda kutafuta charge nini, ilikuwa haina pesa, nikaenda kutafuta pesa, nikajiunga Jumbi, nikaanza kutafuta watu, nikampigia sheha akaniambia nishapata taarifa. Haya, nikajulisha na wengine, tukaendelea na mipango kama mpaka hivi sasa ndio tupo hapa. Bado tunaendelea na mipango kadri itakavyokuwa, ndio tunaendelea nayo. Nitoe pole kwa familia ya marehemu ambayo mtoto huyu alipotea tokea juzi tarehe 23 mwezi wa 4 2025 majira ya saa 9 alfajiri. Alitoroka nyumbani kwao akiwa na mama yake ambaye alikuwa anasali. Bahati mzuri
mama akachukuliwa na kilepe cha usingizi. Saa kuamka tu wanamuona mtoto wao hamuoni, na kuanza kumtafuta, na mimi kuja kupewa taarifa kwenye milango ya saa 3 za asubuhi ya jana, kuna mtoto wetu ambaye ametoroka nyumbani na mpaka sasa hivi hatujamuona. Mimi nikauliza tu ana umri wa miaka mingapi, nikamwambia ni mkubwa, ana karibu miaka 24, ana tatizo la akili, hana tatizo lolote. Basi mimi nikamwambia taarifa amenipa kina kituoni, katuoni taarifa, lakini itapendeza pia nikipata picha yake ili na sisi mashia tuna grupu watu na post. Bahati nzuri nikaletewa picha yake na nikazituma katika grupu, lakini mpaka saa 4 za usiku nikapigwa simu, shia yule mtoto hatujamuona. Haya, basi tuendelee kumtafuta. Bahati nzuri asubuhi mawio pale anaanza, nikapata simu kutoka kwa mwananchi, shia yule ndugu yetu ambaye alikuwa tunamtafuta tokea juzi tumemkuta amesha jinyonga hapa kwenye mdimu. Basi ngasa cha kwanza msimguse, lakini cha pili ndeni na kituoni mkatoe taarifa. Kwa hiyo nilichokifanya kama shia, wajibu wangu wa kwanza kumpigia mheshimiwa mkuu wa wilaya, na hatimaye kumpigia afisa wangu wa askari, afisa wangu mkaguzi wa jeshi la polisi Sheikh Yachunga, lakini pia kumpigia OSS wa kituo cha Fuoni. Na nashukuru wote tumefanya kazi kwa mashirikiano na sote tumeenda kwa wakati, na pia wataalamu wa timu hiyo ambayo ya uchunguzi pia wamefika kwa wakati. Cha msingi niseme tukio ambalo tulikuta pale, kila mmoja bado anajiuliza, kwa sababu ni tukio ambalo la kutikana mtoto mwananchi kajitia kamba, lakini tunafahamu unapojinyonga unatakiwa uning'inie, lakini sisi kakutikana kaka kitako pale na kamba iko pale ambapo akisimama ile kamba anaivuka. Sasa hili ni swala la kiuchunguzi la wataalamu, wao ndio wenye kikubwa nasema amejinyonga. Mpaka kufikia hali ya kujinyonga, labda alikuwa na tatizo gani ambalo linalomsumbua hapo kabla? Mimi niliuliza familia yake, nikamwambia kwenye wiki moja na nusu alikuwa kama na wasiwasi hivi. Kama na wasiwasi. Sasa sikujua tena wasiwasi ulianzaje, wala sikutaka kudadisi tena. Katika maeneo ambayo yanaonekana amejinyoga, pana umbali kiasi gani na nyumbani kwao? Mimi niseme ni ukubwa wa kiwanja cha mpira. Kutoka kwenye nyumba yao mpaka alipojinyonga ni ukubwa wa kiwanja cha mpira, sio mbali sana. Lakini cha kushangaza pia katika ile eneo wamepita karibu siku ile mzima hawajamuona, na mmoja kuonekana leo na mtoto mdogo ambaye ni ndugu yake. Yeye ndiye alikwenda kusema pale kuna mtu pale kajitia kamba, kuja familia akabia ni huyo mtoto ambaye anaitwa Salama Ali Salum. Kwa hiyo sio nyumbani na nyumbani kwao? Sio mbali. Hakuna makazi mengine ya watu? Makazi yapo sababu ni mtambo unakuwa sasa hivi. Lakini hapo alipojinyongea ndo pending karibu na mnara wa Zantel. Kwa matukio kama haya na mengine ambayo yanaendelea kujitokeza, kwa nafasi yako ya usheha, una wito gani kwa jamii, lakini pia unaiambia nini jamii hasa katika kuwafuatilia watoto ili waepukane na matatizo kama haya yanayowakumba? Mimi niseme jamii niambie kama na mimi mwenyewe. Kwanza hoja kuna msemo unaitwa vijana wa jingapi sio? Vijana twende nao na wakati. Na kama itakuwa labda kuna kukukwaza basi lazima umchukulie kihekima. Lakini wao hakuna hilo swala la kukwazana, isipokuwa ni hilo nani. Lakini mimi niseme tu kwa upande wangu, jamii niambie kwanza nyumba zetu tunapolala familia wazazi, wale wazazi zile funguo za kwenye milango tuchukue wazazi. Kwa sababu huyu katoka inaonekana ufunguo ulikuwa uko mlangoni kafungua. Kwa zile funguo zile tunazo sisi wazazi. Wito wako kwa jamii? Wito wangu kwa jamii niombe tu watoto wetu tuwe nao karibu na tuwape mambo ya kidunia na ya akhera. Tuwape maneno mazuri, tusakaripia mara kwa mara. Ni nje ya chumba cha kuhifadhia maiti ndani ya hospitali Mnazi Mmoja, ambapo kama taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba kuna msichana anayekadiriwa kufikia umri wa miaka 24 anayetambulikana kwa jina la Salama Ali Salum, na kwa sasa tunemzungumza ni marehemu. Ikumbukwe ya kwamba binti huyu alisambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa
tokea siku ya jana ya tarehe 23 mwezi wa 4 2025 ametoweka nyumbani kwao tokea majira ya usiku, na hakuonekana mpaka anakuja kuonekana tayari ameshafariki maeneo ya huko nyumbani kwao Fuoni Michenzani, na tayari ameshachukuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kukabidhiwa jamaa zake na taratibu za mazishi zitafuata. Kutoka nje ya chumba cha kuhifadhia maiti hospitali ya Mnazi Mmoja, mimi ni Yasser Mkubwa El Bahsan.